Kiukweli, I'm so happy. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya pekee. Ni siku ya baraka sana kuona mwaka mwingine. Kwenye birthday yangu ya mwaka huu 2024, nimetamani kuisherehekea kwa namna tofauti sana, na nilikuwa na hili wazo muda mrefu sana, na ni kitu ambacho napenda sana kufanya, na nashukuru Mungu sana ameniwezesha kufanya. Na lengo ni kuwapatia watu lunch wenye uhitaji, kwa sababu naamini chakula bana ni baraka. Mtu anayekupa chakula akakupa maji ni baraka fulani hivi, kwa sababu ni kitu ambacho tunakihitaji kila siku akikwepeki. Na nimefurahi sana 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 kwa sababu nimepita sehemu kadhaa. Kiukweli nimeona watu ambao wana uhitaji. Yaani ni mtu anashukuru sana unapompatia chakula na maji. Yaani nimefurahia the way ya mapokeo yalivyo, kwa sababu ni mara ya kwanza kuifanya kwa namna hii. Kwa hiyo unajua kitu chochote cha mara ya kwanza huwa kinakuwa na matokeo tofauti. Kama nimeenda sehemu, kuna baba nilimkuta alikuwa amelala kabisa. Sijajua siku yake ilikuwaje. Lakini baada ya kuniona kafurahia, nikampatia na chakula, kafurahi na kushukuru sana. Taisikia. Dua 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 dua. Taisikia. Nakupenda sana. Miaka 500. Miaka 500.